mngoja Yahshua wetu mwokozi. Kweli atarudi, atarudi Yahshua mara ya pili kwa utawala miaka elfu. Mngoja Yahshua wetu mwokozi. Kweli atarudi, atarudi Yahshua mara ya pili kwa utawala miaka elfu. Anakuja Yahshua mkombozi kumlipa mtu kazi yake. Jihulize siku arudipo, utalipwa nini siku hiyo. Anakuja Yahshua mkombozi kumlipa mtu kazi yake. Jihulize siku arudipo, utalipwa nini siku hiyo. Tujitayarishe sote wapendwa kwa kutubu dhambi. Siku ile arudipo mwokozi tukamlaki mawinguni. Tujitayarishe sote wapendwa kwa kutubu dhambi. Siku ile arudipo mwokozi tukamlaki mawinguni. Anakuja Yahshua mkombozi kumlipa mtu kazi yake. Jihulize siku arudipo, utalipwa nini siku hiyo. Anakuja Yahshua mkombozi kumlipa mtu kazi yake. Jihulize siku arudipo, utalipwa nini siku hiyo. Kila jicho litamwona mwokozi siku ile ya mwisho. Wateule wote watamlaki wakatawale miaka elfu. Kila jicho litamwona mwokozi siku ile ya mwisho. Wateule wote watamlaki wakatawale miaka elfu. Anakuja Yahshua mkombozi kumlipa mtu kazi yake. Jihulize siku arudipo, utalipwa nini siku hiyo. Anakuja Yahshua mkombozi kumlipa mtu kazi yake. Jihulize siku arudipo, utalipwa nini siku hiyo. Anakuja Yahshua mkombozi kumlipa mtu kazi yake. Jihulize siku arudipo, utalipwa nini siku hiyo.